serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Kwa sababu sasa nimesema hakuna haja ya kubaguana tena. Si tunataka kulipa ushuru pamoja. Si tunataka kulipa madeni pamoja. Hujambo na karibu tena mtazamaji wangu wa BM Daily Politics. Na William Samoei Ruto hatimaye ameamua kurudi ground kwa wananchi, aendelee kuwafanyia maendeleo pamoja na kufanya zile kampeni zake. Na siku ya leo William Samoei Ruto pamoja na Rigathi Gachagua walikuwa kule Tharaka Nithi Mlima Kenya, ambako walipata nafasi ya kuzungumza na wananchi. Lakini mtazamaji wangu, kama tu ilivyo kawaida ya William Samoei Ruto, aliendelea na kuwapea Wakenya promises kuhusiana na vile ambavyo mradi wa affordable housing utaendelea kuajiri vijana. Na pia aliweza kuzungumza kuhusiana na wale makabineti kutoka kwa upande wa ODM ambao aliweza kuwa appoint hapo jana. Na mtazamaji, kabla sijaendelea, nataka tu nikupe fursa uweze kusikia vile ambavyo William Samoei ameweza kuzungumza leo, na ile idadi ya watu ambao walikuwa kwenye ule mkutano, ambao walikuwa ni watu wachache sana, na hata vijana wa Generation Z wanaonekana ya kwamba hawakuwa wameenda kuhudhuria ule mkutano. Halafu mtazamaji wangu, tutaendelea. Kwa sababu tunataka kupanga ajira hawa vijana. Vijana, mko area? Mko area? Tumesema kama wewe ni architect, quantity surveyor, electrician, plumber, hata mtu ya mkono, hata yule mtu ambaye ni mason, hata carpenter, hata yule mtu wa kujenga, ujenga vile nimeona mwenye wanajenga hapa, tunataka tuwapange katika program yetu ya affordable housing, ndio vijana wawe na ajira, tupate makao mazuri, na tunajenga nyumba 1200 kila mwaka Kenya, ikiwemo Tharaka Nithi, ambayo awamu yetu ya kwanza, tumepanga nyumba 3000, na tunahitaji vijana 5000 wa kufanya hiyo kazi. Vijana wa hapa Tharaka Nithi, mko tayari? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulisema kazi ni kazi? Ama tulikubaliana namna gani? Tulikubaliana kazi ni kazi? Wale vijana wanasema wako tayari, nione kwa mkono. Bas, mimi niko chonjo pia, tutapanga hiyo kazi. Hawa viongozi wenu watawaeleza mahali tutaanza na hiyo kazi, ndio tuweze kusonga mbele. Tuungane tuwe kitu kimoja kama watu wa nchi moja wa taifa letu la Kenya. Jana nimeunda serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Kwa sababu sasa nimesema hakuna haja ya kubaguana tena. Si tunataka kulipa ushuru pamoja? Si tunataka kulipa madeni pamoja? Si tunataka kufanya maendeleo pamoja? Si watu wote wanalipa ushuru? Sasa tuungane, tutengeneze serikali ambayo itaunganisha Wakenya na itushughulikie sisi wote, mambo ya maendeleo iweze kusonga mbele. Kama ningekuja kuregarega hapa ingekuwa ni makosa. Si tumekuja kupanga mambo ya maji. Watu ya Tharaka, nichukue nafasi hii kwa niaba ya busi yangu niseme asanti kwa zile kura mlitupatia. Ni mwatu ikire wega niguo? Ni mwatu ikire wega niguo? Kuma goro yakwa thini ya mukirai gatho ciakwa. Na ndio rais naye akarudisha mkono kwenu na huyu Profesa Kithure Kindiki. Si hapo mlisikia mzuri? Si anafanya kazi nzuri? Rais amefanya mzuri kumrudisha, hakufanya mzuri? Naam, karibu tena mtazamaji, na kama vile ambavyo umeweza kusikia, hivyo ndio William Samoei Ruto ameweza kuzungumza siku ya leo akiwa kule Tharaka Nithi Mlima Kenya akiwa na Rigathi Gachagua, ambapo ameendelea kuwapea Wakenya promises na mambo ambayo wamepanga, wametenga, watafanya pamoja na hii serikali yake ya William Samoei Ruto. Na Rigathi Gachagua, mtazamaji wangu, alipata nafasi ya kuzungumza na wananchi, lakini yeye alimpongeza William Samoei Ruto kwa kurudisha baadhi ya wale mawaziri ikiwemo Kithure Kindiki, na pia wamewapromise wa Kenya kwamba sasa mambo itakuwa mazuri kwa sababu wameappoint viongozi wengine ama mawaziri wengine ambao sasa wanawakilisha upande wa upinzani ama upande wa ODM. Nitakomea hapo kwa sasa, mtazamaji wangu, lakini na kuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics ili mtazamaji wangu wa kwanza kuzipate habari punde tu ninapozichapisha. Usiende mbali kwa sababu nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kukufahamisha.